wei tempanga. Aha. Dolowozo wonkanga. Waji. No labo wa iPhone chipesa anjelegela Samsung. Aha. Wewe olele banja. Ehe. Bakuleka mubanga. Waji. Ate wagulu nyeri wagulu nyonga butiala. Sizi kukuli magari maji agaono kuli wa mlolexi. Waji. Katike na chikutene wakachecha chinampala wanyokulo taku X. Aha. Tomani wende suze next team. Vinye virangi lanja kopeze X. Aha. Na yo mkua nukuta kusingo uchia bongo otina kayasi. Ela wefuna bilioni. Waji. Sabo mpite doni. Bajoge mo ula mbwa chisera. Bavle sa jeni. Uh-huh. Wemfuna mweze ye ya dole. Ela wampite doni. Waji. Kawaga ita amaru. Sawa gama antidisite boni. Katibu usala wonde keo. Uh-huh. Lekao. Si chitwala uvini. Wemfuna yo mulalanga mukate nyoto. Chitwala uvini. Just nobody this year, my friend. To chitwala ubi ize na chai matawanda wanga uji ngachari nze gola ba nenda kuzimba kalina subiro kusubule chaina nze kuchenda ba nenda echibala changa chengera nenda